2027. I must lead the Republic of Kenya. President William Ruto, sio binadamu hapa duniani. Let me say now, pahali imefika. Munifuate mimi, niwapeleke nitakotaka. Sasa ni sawa. It's okay. Mtu asijaribu kuongea. Na mimi nimesema kama kiongozi wa mlima Kenya. What are you telling us? Na kama kiongozi wa wabunge. Leo naye akuigira mtaro. Sasa wacha sasa tuone vile itakuwa. Hata kama ametumwa na naibu wa rais ama ametumwa na wamatani, asilete fujo kwa mkutano wa amani. Hakuna pahali mnaenda. Hakuna pahali mnapeleka inchi. Inchi inataka viongozi ambao wako na maono ya mbele. Kwa sababu hiyo ndio itakuwa ya manufaa kutatua shida zile wa Kenya wako nazo. Na kusema hiyo siasa naona wanakoroga. Najua kuna mipango ya kuhakikisha ya kuwa wanasiasa ambao wana support Rais William Ruto ati hawatafanya mikutano kwa mlima Kenya. Ati kuna jaribu kutoa mlima kwa Ruto, hatumtoi. Sababu amekataa kukufuata kwenda kwa dance usiku. There is no presidency without the president and the deputy president. Nasikia watu mnahangaika sana. Hatutaki siasa za kutugawanya kama watu wa mlima Kenya. Regarde Gachagua. Sitakubali. Let me tell you, I am not a madman. Na kama kuna mtu ako na evidence atoe aseme. Sitakubali hiyo mimi. And the debate must end. Mimi siwezi tishwa na mtu yeyote. And it is going to be that way. Mimi huogopa Mwenyezi Mungu peke yake, ujimoto na umeme. Sasa wewe demani choa. Tumeona wakubwa wengi. Ile group yetu ilimalizana na the chairmanship of Kemani Ichongwa, hiyo team. Ikifika 2027, hatutataka kuona kitu yenye inaitwa UDA. Karibu hapa, bamba tu bamba, si ndio? UDA tu mwenye atatembea na UDA ni mawe, kelele, kupiga. Kila kitu yako hatutaki. Your Excellency, I cannot sit here and purport to give you advice, lakini hata mimi naweza nisimame hapa basi niseme kuna jamii tu mbili za Kenya ambazo zimetawala, labda ni nafasi ya jamii nyingine pia kutawala. Lakini sasa wewe ndugu yangu Kimani Ichung'wa, hata kama ulikuwa alliance na mimi sikuwa huko, uniheshimu kidogo. This issue of fake certificates, I think it's a quick win for us. I think it's a quick win, Your Excellency. If we make a decision to get rid of all the fellows and characters. But Your Excellency, hiyo kibarua ni ngumu. Nilikuwa namuuliza huyu Rigiji. Unaelewa dola bilioni moja ni shilingi ngapi? Akachanganyikiwa akasema mimi sijui sasa hiyo ni shilingi ngapi. Tunaona hata hapa amejaribu kusema ajulikane kuonea 18. Na mkijaribu kusema mnasimama 2032 president. Hata mimi ndasimama. Wewe unaongea kama unamtetea. Lakini ile maneno unasema unapiga serikali yeye ni naibu wa rais. Sasa mimi najinua unamzaidia ama unampiga. Kwa sababu wewe ukisema msilipe kodi, useme oh unajua hapa tuna ati watu wakao wamepewa pesa kidogo na ya miwa wamepewa mingi. Sijui utaanzia wapi kwa sababu sioni mtu mwingine akiwezana naye. And I don't know who will help you. Unajua yeye mtu wangu lazima nikwambie ukweli. Sio tu kuja kutupatupa maneno huko na ujui ni nini unasema, kulete hasira na uhasima kati ya Wakenya. And you have not told me otherwise. I think I have done what is possible na nitaendelea.